Mwingi wa wadi ya kieni no ndagisi kumbunge kero nyejis kaunti Embu nguwatanilitewa muema mbulali mago soki angado mamuro wa miriru wa wadi eno na ulea udhuleto kumatongo liyemeake tano atere Mbuchi gado inoosie kekete kanidhali wa Anglican muena waka adhali gisi kumbunge kero nyeje mali ya tongo liyangura ni kuma kaunti Embu male kinyetie goku mudhikavu wa ndiosesi Embu David Mulethi akiulia mwingi na tongo liya aguso kagi angado mwadha niwitu arotote dhia tuudhome atiriri tuwe na kivoto ya uso kagiria nga inga ava vende shionde. Tuwe karete ya wamu denya wao mundi, mwesimi wa terenu wao kagiria uso kiangado. Eo lia tereto ndwe wakanitha waka adhali. We kataka tere kamo Samaria, kana we mutama, kataka tere gashi mare kenda. Maadhi yere na mateatu yeka agosho kiangaro. Gavana wa Mbuchi serembalide kovetu kerera ovidawa kuruga merera alutuira ovisiri ya ke Patrick Mulethi Ndwega. Ni ureti mwengi kuhuata atongoli ya nadhirikali mbarua nebuwa kwa giri ya motu ngata. Peritu ya mto na kia koreto wewa kanila kuma tenu na nikotu edwe kuma emu nini. Kuhuwa nukwondo rao kanila na kanila kwa wawimu radime. Mavu wa mwana mavu hiru wa mrenyosyo. Dinya gavana aruga maadhi kwa ya. Kwe migambo wali hirie ire tete kira ribo veinu wa Embu County. Nuwa aruga mire akiuwa nuwa hende Embu County. Itambo veinu wa Kenya. Ikoroneo ya mbere kuhosti madaraka de veine wa mwaka wa mbere wa dhirikari ya Ruto. Mutia guire Naruto akiuga tik. Mbunge wa gisiko mbunge kiaru nyejes Mushangi Kalemba. Mwena wake ni uvoete mwingi kudie na mbere kukua tambaru atongolian. Walia akumite mwena wa mungedha nilo matongole tione Raila Odinga na kuga tema vingi sa mivango ya dhirikari ya Kenya Kwanza ya kuleta udhiei wana ambere. Na nina muone ile barasa mwono. Na ngiu ambere anu. Ngoro ino mweshimi wakora wana yo. Ya kuenda kutethi anu. Todo na ye mwono wana hata tuye geta nominated na ye mwono. Giona newe noga gia na maundumandu mwono. Na ngiu no yu ni ya kekadea. Ni aga asida ni aga aluruwa. Liwa katekeo ya mweshimiwa. Nalu nilenda bali yeta mokorino. Nisi no waga kwa yeta mokorino lewe. Matuko maa kusiasari. Ni marone kabae mengi. Todu kwena miyagio irali iluwe mudenya wekoro. Ni ulia urai president. Kwetu na kauka pere. Na nye na agia wasiwasi. Na wasiwasi yoru nuodhiri iluwe na njira ya mavo. Todu nura ugireke ae vuva sako kwa bako ya ulea mungedha neti mtongolia wa opposition ulea kwa Raila Odinga na ara ugireke mtongolia wake ni Raila na mtongolia wa kiama yake ni Raila nimeigua mialio yo hii mialio inowati yali tuwe ni ulea uraugire gitiri nito ndura ila ndake keno arauga kendara tambura wadhani wa William Samoei iwa kakoro wandara tambura wadhani wa William Ruto nosio na kio raiko arauga ke mutongolia wake nila ila Odinga kute takuga wana kendara mutambura. MCA Terembusi uleudhu uleto vuvea kukuroa amuletu mbungeli ndhiru ya Embu ni uso kireti ekali ya keni nodh ngado ni kumuva kama nini kumangorori ya kwa nienda kumwira thank you muno ni support ya mwambere thank you muno bishops other churches na pastors areme yafa kanita sionde nisianyi tirire muno nienda kumwira thank you muno na niko kakinagia na kukwenyi tukira gandai thank you nita MCA woko kweto keni nothi nito kukona tokedhija maternity ya mufu tukona tokedhija nitukia bilidia rapi ya jerode rapi ya rokoride politike ni kiri eto ya katha ageni politike ni kini tukikora tukimithia na kio na kiyadua keni nothi otone buka ange mwena kaka ikikuti mwendo kikuja politike niyo tika liya tuwe woko tuwende uone MCA ambunge ya Embu matongole tune speaker Josiah Diriko nime kinyeti na wenge nga dhole inona kufesa na mwevoko wangu watanero yao ambaro gatagati kao na Governor Mbalire utunga tira mwingi wa Embu. Na nitoraga Embu County ni nyitanete, turutire andu wote wera, tuigete siama kando, toka higa siasa kando. Tuetekerie atongori ya leto angudire marute wera. Embu yete na diena mbere. Thank you. Mbere toa kakokono ndo kisho kiangalo siateri.
na karisi ya gome rete ya bake gonge mbwene mwise kia gonge mbwene mwise kia gumo mkamatia kuichaka kwa toa nanagela na wanjiro na wanjira kwa sababu ya nani na kwa sababu ya maombi yenu pia tukaweza kupata mheshimiwa Teri ambayo tunamheshimu sana kule bunge. Teri alipokuja bunge, tulipopatana bunge, tuliona interest yenu na sisi pamoja na viongozi wengine ambao ni colleagues wetu tukaweza kumpatia kiti cha majority whip. Kwa hivyo yeye kule ndiye discipline master wa watu wote mnaona hapa, tumpigie makofi. Mutongoli munene wa kampani ya ukinyaniria ya Mwendani Media Group vamwena Tenry Group of Hospitals ndagitari Jim Jamyo ni ukanyerireti vata wanginya kulidika na makiria alimuna tongolia aliakuru na magwatwe embalu ni guogo tigirira ni mati kani utungata wao wago kuria vruli na vauka vereri kakesi wakauni uleti ya mwenge kukwata embalu kampani ya umemerekia ya Mwendani Media Group aliameru tirete kukinyira mwenge na kumakinyiria ndomireri utaina mudhu utoka. Tere, I am nominated. Natukioka huko, tukishokia ngatho. Naruno ndoa kushokia ngatho, isho toa shokirie. Kinde 2022, tere ndara dhurirwe. Kwa hivyo tuwa dho matia. Leonde, tuwekage, tukishoka ya. Nati mwenye mwenye ya Mwendani. Na Mwendani nene jia huko. Kinde mwtesho huo. Wendoa? Wendoa? Kwa Embu, kwa huo, mafunjo mawa watu huje liya monde, umonde kivuwae, neto, ne, onge tune 91.9, nogo tuwebua, amemele kia eto mayava, na anginyegia TV le eto, na angediria, nono, no hatu dormiria, watu era, turirika na kegushoki angado, na ate miyamendo, mwenoyu, nona mwalimu wakwa, Peter Waweru, nona mwalimu wakwa, Mr. Karenga, mwenona kwenona Mr. Jage Kafungura, na angina uga atirele, neto anjereja practice, ure watu dormiria, womonde, Nendo ndeka ngurufu negeza, tusoke liye alimu ayangazo, nondo ni mazo ndekile foundation yeto ya education. Kindete guo, kuo guo hii saori ndi, nendo ndeka wasabu ngurufu nondo ni naona androenge mono, maena kiumo woko, na shukuru tasia kivulia korea, nazo magira korea, nazo midhirwe ni alimu aya. Makarevi woko yeto ya ista ya siana, hile mazo midhi, mazo midhirwe, nga yamo radime mono. Engi marekinyeti mambulale mama ni vamwe na muramati munene wa kiama kia UDA woko Embu na munini wa Mwigi Kigina wa kiama geke vrulire Mugima Joshua Kanake ulio ulidikanetie MCA wira wao wa kumulika ulio tongolia munene wa kaunte uraruta wira na mwe assembly mimu butege tikile maunduma andu wae guma guku mwige kakati ya mokio naga don't go to bed with these fellows. Oversight them. Morodi la wela utereka dia tola lutirwa. Hako ho bala bala yaki kani ya milioni izato ya kilomita iyele milioni izato susione na medo. Kani atia? Medari ya Muvro ya Mwendani ya Mbita Mugendi wa Mwarandiri.